Na hii leo katika ukurasa huu tuko na Sauti Sola ambapo ukweli watatueleza mawili matatu kuhusu muziki wa kwao na kwa haraka upesi wajuze watazamaji tuko na nani hapa? Chimano. Baraza. Polycap. Delvin hapa. Polycap. Mushamba sepetayo. Kata hapo. Maisha ngoma ni kitengo ambacho kimekuwa na radio maisha ili kuweza kukuza na support wasanii. Ile mafans wa Radio Maisha na mafans wote Kenya ambao ni mamilioni wapate kujua wasanii wao wako vipi kama watu. Na imetuwezesha kucheza ngoma zetu the whole of the week. Tumekuwa tukicheza muziki sasa solo hapa hivi, tumekuwa tukipeana prizes, tumekuwa tuna have lunch na mafans wetu. Yaani basically ni chance ya kuinteract na mashabiki. Mashabiki wapate kujua sisi ni what we are all about. Kabisa. Kukaa studio kukaa na sisi. Ile kufanya tu msanii asiwe yani yule mwana kwa TV au unamsikia tu kwenye radio lakini haumjui kama mtu. Inapaswa nini mafans wa Jopia ni sisi watu kama tu hao na waweze kutuelewa kama watu ndio muziki tukitoa wanajua tulikuwa tunafikiria vipi tukitoa ngoma kama hiyo as in a direct link between mafans na mafans na wanamuziki na hasa wanamuziki wa Kiafrika unajua ni Afrika sana sana tunajivunia kwa Afrika sana na it's all about Africa so your link between fans and African music inaleta pamoja na Radio Maisha kabisa. Mshamba maoni yako ni Sinu msuri, si Radio Maisha kama kawaida sisi ni kukusa vipaji na kuendelesha wanamuziki ambao wametoka nchini Kenya. Na hii ni tu one of the projects ambayo tunahakisha kwamba hawa wanamuziki wamekuwa wakubwa. Tunataka pia waanze kuendesha mandege kama wale wako US. Kwani wa US ndio watakuwa wanaendesha tu mandege peke yao? Tupake kwa baiskeli. Sisi tuko na ndege. Mko na ndege? Basi mtanipa lift lini? Tuko na ndege wawili aina unajua vituti. Vituti. Tunamaanisha yani pigeons tuko nao. Hapana, na ile inaendeshwa na pilot. Maoni yako Jalang'o. Maisha ngoma. Project kubwa sana. Unajua? Tusipo kusaidia wasanii wa Kenya, wa Kikenya, wa nyumbani kujikuza yani Kiswahili nayo. Kiswahili nacho. Wewe niambie. Kuna watu wengine watawapatia platform kama hii. Unajua? Sasa if you appreciate what is ours that's the way it will appreciate us and to start us off the big group like Sauti Sol this is just the best place to be come to let ambapo rafiki yangu mmoja mkubwa anasherehekea birthday yake. DJ Kroba na celebrator sijui nafikiri miaka 22. DJ Kroba ni mdogo. No, hey, 22. Hiyo ni miaka ya mchezaji mpira. Yaani ya zonto. Happy birthday DJ Kroba. Happy birthday DJ Kroba. Tumekuwa hii.